Watukufu mwarangalia uti mwezi ni na mkaribu mbunge mahabari yatu ya leo ya hoa. Harmoa mahabari yatu leo rito dukuru itambu wiparao baondwishi ya wantu wa jamaore tihalivani. Wawo kawaspara wenda warenga kontener zao harmoa ibandari ya dongoni. Watambu idio oho baina zama zifanya uhazi oho. Rito adisi maisha na unono lo del dina ya lishama ila hikio wanata wenda omboya leo inyumba yao ya hazi ya kutamiwa harma dago la tararano. Rito ona namna zihazao zini ziendese wawo. Amusaru tu hadisi tena harmoa mahabari yatu msafara ya wanahirimu tao wa hiruao kade de Mayotte. Leo wakupashia wende faranta wende waone namna hazi za hifadwi zifanishi hao. Mwanvavu vwana msomo watu ifundi hao mutoziona harmoa di gazeti latu. De kabla wasi udukuru mahabari yani de umambiani umshinzani amba lidaraja ilio harma lidago la dzumonye litobala mwiso wa umfumonu risijua amba lidaraja lo daraja lambao ikao ya ifanishwa hazi vavu na vavu na ideali basi vanikamwe inzia ya huendra dzumonye au ya hulawa dzumonye itobala wantu watu renga mavari yangine na mnajeje wakazi wa ngao otongo morde yo risispara vumoja na laini Saida Shimu na Asad Raza Fiteheno. Magarmaili ya sama harhal nalpare watu wavirao wasuvira harma usunge funa hatwa rijulao maha na maha banda daraja inia waha dzumunye taambu tule zilio. Zama ita gari rua ita kune kimahala sere zama changa na gari huamba zaboko yomi teki kuwa mandeha. Dakaitana mahale ringi famisi kupakupa ka aringi hile ne atu zama ta tu gari ndek zama ta tu mahale ifa kup gari ngamba zanda ndie zi izeto yurota waro magama mengi tu kula bhani mtwa virao zibulonzo sendra na ulawa kula gari virao daraja isumenye ha na keme ujui tambisha wakazi bana bantu ni malabana kula mtwa virao ahule na madansu mkia kaburangu hunumba na rongwe bo rongwe na wana damu aliyo mba sweshi kutuzini banu ama pia rangwa subu hita ukwari wa sweshi kabu na makemi ya namneni wami hangu zunsu zijemba kaisi nzuzuri ramola la babu askar sinzi ya suki ore anvio de zabira babu go ka karlala mtana wala ukwari wanatuka anatinziza mtana wala kanatinziza ukwari madzari lemewa. Inde mana takula mwahade ya leo javanu haujo skidza na urengeleza miri. Ade mana darajarini jubalu hao ijimwa ukwari na fumoti ukwari ya talfajiri. Watu wakazi waka wajiviwa na astrongozi ni mana astrongo ambaka inamana. Kato vira noru kartofu karasina shuangina. Neo kumisa ponyatu ifanyilwe chungozo zishanjwe morevani. Wajobala warengeleze basi na ajesa hebeni kaka waja. Waside ribala. Magari yao ya tobe uhabo ya biri ya ndreo. Wa ukati ya miri babo, warenga mizumari mibole minne, watia harihari na tani hunu. Wasondo para zile za menye haza kutuha zile, wazirisha harihari bali, au wazirisha mwisoni. Gaile yore giasku ya bila subuhi na babo wa menye pia katoa babo kwa daru wa suifanya. Na muambi wa jarfudhuli babo biwasu katoa kirimeso katosha babo. Magari ya uhifadhi tu na zi ambulansi desulisho uzbire wakazi wa vingao magari paka watubiria ula wa mtangamuji ata mtamboro nikawa taha wa ndribandrapo. Zangine avasa nende itambushi para ubaundwishi ya wantu ikao wajavasa hunu maore wao kawasupara warenga mizo zao zilio monnei konteneri yao zitongao chongo hizo. Umanish ilio harma iporu ya dongoni baina entreprise mbili zifanyao hazi yoho basi narpare maelezo zaidi vumoja na laini Saida Shim na maulida bwanaheri. Magodoro boti zingo zao kawasina zombo ya uzifua watiamiri boti nide wa atogeza wa parevalu wa Ketsi Jonathan na Kareni wao wa jamaore wa jivu wa bei strongo za nziro. Wasiri para godoro jiranu watu na mturufanyo hazivumoshade ya riba, ri rakula lawara rubanu, ri kafursor nunue godoro ya mwanatu, ne shuzatu pia za harmoe konteneri. Madzai na mezmira ruwa gojao konteneri yao ilio dongoni bandaruho ilio mbayo isama wana mwanamtiti wa kafursor wa ingedze marki wanuazitu ni kawakazi kusudia.
Rika furswa, rinunue magodoro, ritori aliza para 400 za euro, zitu za mwana tutena, rika furswa rizinunue, rifanya, rinua tanguo, rinunua, nezitu za tuzaru makonteneri, rika furswa reajirigari, vanukamwe resuliva euro alfu wa hamsumia, wala kartuzi regeze wazo. Maurebanu watu wapara kumi jaulendi ya husona na stambuzini za ja devo vlio mba mtu avingao midzio ya utahuno na tashaushi za marke na mwenye wavingayo markabu ya kontenerzini. Wasirika na tamu sofi ya wapara rifanya jitihadi rijari para mba mwenyewe ularvingia konteneri anatambu mba madeni kaeliva mwenyewe markabu. Beyo tzidema urevantu harumwa pia ule mingu anatambu. Hauparashi wa raezi tunguzini wasungia na ulawa ta watungushama waja washtaki. Rika la duani riparastisha denyesa omba kontenere tuija rangu mwezine wa marsi rendre jandarmeria ondoshitaki kawashindo wafanya trongo rendre porhule haumfanya namna ta riparemsa da rendre ta vahanu pia ta karshinda rapara shwara ramohira biar faranza oho wasrambia mba kawasina za urambia rjua vura washitaki wakafurso walivezi chube trongo ya baki le ushuru waporu. Wasiwaja urifanya jitihadi rimpare transiteri. Atarleme wakara para jawabu. Transiteri vu ashtakiwa kafurswa alive madeniahe ha mwenyewe avingawi markabu betungo ya baki dezi konteneri zilio mbazo sibaki dongoni wa ushuri ya uliva oho na nikaka elivu atavzidi mizmiraru konteneri zitu menyewa au zitu zilio moni zitu remwamnada. Haukutish deo mjidzani shamba mtutuhu wakaandisa mfumararu la posti ya Swahilini utiakifu leo mawakala wa mafanisahazi vumoja na madwamana wala postu wa shindi wa fikiana ata matarajio yao mengi ya kubalishiwa wa mkataba watulua mhono leo hanzia za shirasmi vavo wantu pia waregia hazini leo. Zangine rusu kabila vasa harmwali dago la tararano mwona yi komunish ya dembeni leo wantu wa kotami ya inyumba ya ishama yorongula o maesha na onono ini nyumba ito lahikio wanata wenda omboya ikao kawasina wantu wabole au ujama hunu maore wakatikao wao wapara alfune monvavo talatamia wao jipara weke pare nvavo narispare na Yasmin Jafar na Asad na Alda Lidi. Nyumba hiriwao lieu de vie et d'accueil itami wa hamare handa maore ifani wa tararano nyumba ilahiki oban kamwe wanatashenda. Wani wanata wakaidi yao? Wakaidi, wamisubutu nungwamba wakaidi na wakaidi to, beti wakaidi. Wakaidi wakatikambani wajipara haruma wa vahanu ikambani kakwele wana na wajima zao, kakwele wana na ilikoli ikambani wasome zao. Kwa kweli wana na madhahabu ya vani kwamba ni pete ulabda wakufanya hazi au wakufanya tungu zangina. Maisha luhunu ya nyingi. Ya handrani duwasuwa warabahanu waketi wa inshi. Unu muonu basaba ni nyumba, ikamba ni diraba, wana shambri zao zilo nzuzuri na tungu zao zonti pia za wenshi. Mingun mwao mwanahiri mumtumshe unu ritumhira o Cecily wayasranyesa wahali alalawo fukuya hakawo na waya ulalabani na mnyahe. Rimdisa unu mnyahe mjemazahe arungwamba unu waika wala wa mimba moja bewaye unga tuamba unu mwananyahe. Cecily waye wa Shikongo wa silima uriweke wahe. Servisi ya azo ya konse departementali ikaimrenge mti ya harma ujama kabla wa umlekeza harma ishama ya maisha na ununu. Na Cecily waye ajibu wa ijibu wa jahunu manaseleza amba kabla wa yujoketi harma nyumbaini kakufanya tashtu waka, kakusoma, kakufanya hazi. Maisha ya Cecily kweli ya gauha leo asifanya staji harma salon de coiffure ya urengele zanyole na usuka matala muhunu wasumsaidia wasumnunga mitamita tamayahe irigia ibo taambu ahimupara maha 18 atuka fardwa lao harma nyumbaini. Shauri yao ina du kamba nilusware geza harma maisha ya shubinadamu. Maisha ya binadamu detini mnarungua mbani du rigi harma famiyo manawa wamana na famiyo mathalan. Uyoyo joindra rimfanyi ya jitihadi amba wai mtu wakaruma tambu za maisha rimfanyi ata aparahazi. Au rimti haruma likoli ya usumahazi.
au rimbenge harma maendeleo ikomba ni tsongeza waye arigeli kule andasome. Udiriki wanahirimu ini haziboli ya kitei mauri kamili. Wanata alfune wa sendamboya uenshi mabarini mbuli wa nyumba ya lieu de vie et d'accueil hamarai handaini isujo unga mhono ata isaidie tungozini zife. Harmo hifadhi wa wanahirimu wa parashirini na watano wa supashi ya ukuvani wa sendapari Faransa wa uhirua kade Mayotte. Harmo sukukumish wa sunru fundiha na wona ihazi ya hifadhi mori jandarmu au jeshi wana msomo tianika wambao watu ipara wayone basi narwaone namna wako jirengereza ikadi ujunvani ikavumoja na Miss Baudin Bakari Rone Latast na Asad Raza Fitzeheno. Wasurengeza za mwiso makaratasi na kila watu ebinga wenda pari wanahiri mshirini na watano wahiruwa makade wasupanga msafara wao. Ndisikandra nindro pari apretishivu wa sofi. Manase naone shutaparu tuzona apretina vizite tina ne muzea jandarmeri ilo pari. Tishivu wa tina mbana ikambana wasi wanatash more, risla more, rende vahano vangina mbana tede more, purorone. Ville zangi na mbanate de maore après injivia wana mwamtash maore na tovenza nonetina yengira dana ino ntonoro wana. Sukuku mido watu zvita woho na watu kaharmu wa nyumba ya majandarmu wode bahan lo kamba wawo watu lala na ujabawo. Ini doasu ufayanam natamba waelewe heli sirkaza shifaransa zendao wawode mantartendao sena na asamble nasionali zode zimbili lo kamba za mawakala wa humore na wawo watu para waeshi dhuahiru wa mandoru ili hiru wa lewime. Nazini pia za uwapa msomo na maarifa hawabua ya matu wangalio mbelo. Wanu wanata ilo kamba bon waka watolo alikoli deranda warenga rewa ruhusu wa kontinuo msomo wao wasiru surenga angajima na vice rectora na mba partenero watu amba rito wava iruhusa antuka ishansi ya uka amba wake wahodari harmas domeni zulo kamba wizo kawa kuzimetrize. Watoregea huno maure mwezi 12 wame raukabili. Harumasi ya sarisuju wa ambazi voti za Europa madza zisu kurubia. Jana mukamuono iliste Renaissance kingi wao na wantu wa Emmanuel Macron huno maure. Basileo ishama ya ma republikan waka wanguliza na mumuju. Ile wavenue iliste watu ikingi yao. Na iyo isuvingwa na François Xavier Bellamy. Narimvulike Abdul Dukain unu duwamana moja mwona ishama ya le republikan. Na waye amoni na iliste asi hojewa na Yasmin Jaff. Far na halda didi tisnata mbantso karmantso para banza ni siejani ni votewe harmoi listi rivinga listi ama eler be nsovenza nombe mora mba ini unu shaba nu bahati mana harmoi listi ya vinga watu sabu ina shenra wamita hamsini na saba wavuvu wa shirini na wili rasa wamengoni hangu wamsawa wa faransanu because moribanu. Donc, il y a des gens qui ont joué. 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 I maore I pare barikishie ne kamba sharia ya nziro mori avinoho Europa ho lazima to fainkalte ambata mori hunu hike hau shashi au nzangu hatuju ile pare rumiz markeza Europa ri developer itiatu. Siasa raha rangu mwezi montsi wa mars iliavira vwa sharia mvia yangianziani hunu maore na inde isharia ibuzudzao modeli wa jeni watujua u wapare makirtasi ya shifaransa na hika wadzalwa maore na rirenge mfano. Harma ila merish ya kungu rijue namna jeje isharia ini iendesi wa ursimpara Anastasia Lagera na Daniel Abdu.
Rangu mwezi mtu wa Mars wa mwahaunu ni kama wanadzalwa Maore na wajini. Ata nationalite ya Shfaransa ya Fardwe Babahe au Mayahe akanishisha da irongo wa mbawaye keti Maore. Harmwa mula mezmiraru ya Dungamana, Rangu sharia ini ya Chilwandiani hazi zivungu ha service ta civili ya la meria Kungu. Kwa moja tatuambia sharia heli irongo wao, wengine hao wasenda kwa wasimrudia tena. Mshtuwa teotisi zo makatuandra waja, nuambia wamba waimo jabani ya topasa rujo waja wahojiwe. Masu alayo yali ya velewe haprokurori, prokurori wae atuwa veleshe zela pafu au atuambia rifanya rekonesansi wengine hawa wakia prokurori ile au lapafu ile babu waka warudite. Rangu sharia ini ya Chilwandiani washashi watu wa Johange hao wanati wao isenisa kweli sahe amba nyuma horala matata yani ya kujiri sahe. Leo watu wa hazu wa lameri wa hashiri na tabiazini. Mtu ajao kasu veli hatukirta sianda zahe be asketi rimuhoji rumpoze masala arive na uudhibiti fazi vinga. Neka arriva zuru kubali ya manazini ya wizo, ebe wabu ekstria hei tutuluwa masiyo ya tarishwa na isharia. Neka roo namba zini tidi ya wizo, wasi rutu mamia bana zini tidi ya wizo, wabu mtu atojoa, andri haprokurora, umangishe prokurora, amuambia bana atowe ya hei decision. Neka mwanadzalu wa Maori na mjini kabla mwezi mtu wa mwahaunu upara ilazimu mjamazahe akaneshishada irongwao ambaka Maori harmwa mula mahatano ya Dungamana jitihadia shariaini ya vingwa na senator Tani Mohamed Swalihi liufanya namna atawajeni wavunguhe ususwani wanuajodza wa Maori asbabu mapapie. Harmwa ilbavu banda wavira mfumo rangui daruba keneti ya rema iti ya Komoru ya lomenya nyumba nyengi oho leo vwa msanda wa marke na zahula iveluwa oho rangu ziti za shiujeni ya husaidia wakazi basi narione msanda unu namna jeje ulio uvumoja na Abdu Kafe. Vumoja waziza sharabu emira arabu ini ya hau vumoja wa ishame rongola wa halifa msingi marunu wadu handa wa usaidia hau haraka masuwa ya Komor tasababu ya dharuba irongola wa Kenneth harmu anvio ya maksusu ya vinga ataniza para kumi za malalao na ataniza para sabuini wa nusu zinza za hula usaidia harmu wa utukauda para na likafa tongo madizini wakazi hauju ili washindi wa jadundi harmu wa makazi wa para maisha nema hanguju msaada marunu ula gulao kweli tukia na tivenza amba uje haraka ili ripare rishindi roone zio kaudra kanazu jurunde nyubazatu. Nasyon zuni haujua tuveli ha milioni kuminataru za dolar harmati mbili kaudu za parna likafa Komoru vumoja na Mozambique. Jitia demaru ini vumoja wa shi Europa haujua tuveli hawaja utani za Amerika harmati zini zombili. Ifaransa hau ya wajibu wavili ya msanda hau haraka harmanzia za markabu itolawa harmati wa shi larenyo. Vani rongoka mbanu yue ya larenyo madzia yue lawa ipuananga. Hana mneinu harmati mwa tanza para saba wanusu za larenyo zini jorongoe amba malalao na zahula msandaunu usija ngao hangao na hatuju markabuini lazimani jahawaraka leka uratzaha leshinde jeyuke wafiki nunguzini zisaidie wakazi wa masua ya Komoro. Vamana washi daula yali mkizimbili arongo wamba ondo kupunguza tunda 10 harmami hamwa mizarao ini watu washije wajasaidie watu kwa do parnal kafa marelini na wakazi wa Komoru wasundilia markezini la posho na hawa watu hazi yani ni rongo lao 10% na markezini sorengo wa harma mabosho ya watu hazi harma mwezi ili wasaidie wakazi. Ersregia maure riradisi maisha ya kila suku jana vukamparano wafanishiha baina wanahirimu wa Kungu na wanahirimu wa Kanikeli madumuni ni ufanya namna atawa unawa wajilahani zaidi waelewane ile mesoho watalie kondru na umani. Na rispari vumoja na Abdullah Damala, Rone Latast na Geraldine Louis. Sayane wanahirimu wa Kungu wa wasuli mbeli za wanyao wa Kanikeli wa wakaribisa. Hii la première fois j'ai accueilli ce comité Nkungu le comité kwa hafa c'est la première fois mana ratine comité ne nandri mazin accueillir par ici fois comité ne de kula fa kwa itamba comité ne fois imbola etu tsinandri banda nusulira ya mahadisi watu wa shukumtangani wa konroha inu pia hauzungua uvumoja Jamel comité jeune de la commune de Kungu. Aujourd'hui c'est mon anniversaire. Wasna wasi wasukre projet wasi yo valamba risparana risadisi risi
Karsimana. Après, j'avais un canicule, comité jeune canicule, qui me paraît joué. Au Shabaha, ou à toi, ce canne mihono. Leo msurona vanu rilahiki komite ya kungu waja wajari para vanu leo mana wao de komite amba wafanyao aksyo nyingi na voyage nyingi yani wana plus experience par rapport na komite zangina wao wa plus dynamiki par rapport na komite zangina harina imaore. Mafala marde yanu dia chungao tawana hirimu wajilia nao wangilia nao. Vander balao li gazet lach la leo be kabla wasu la gana di wami umnahani zani ingizo muhimu re dukuru leo nende itambu iparao wantua salia ikawa wamba wajamaore ti halevani wala kawaspara wanda warenga kontener yao mizo zao sibabu vwa kondro ilio harma ibandari ya dongoni baina entreprise mbili zifanyao hazoho mazai para mezi miraru urongu wantua walindao ikontener yao wantua wapara wakumi waluna itambu yo wao kamwe waja wa shama atavani kamwe waloshtaki gendarmerie ile tongozini zitatuhe haraka. Marhaba ivo madunga hau wengi rangu la tele, Facebook au wani murvulikiao la radio meso mungwa hivenza rutoka vumoja lera de wiyo wiyo na mvite ukuwa salama na rehema vumoja na la première.